Any day, any time, mzee. Welcome back to Omeshishe TV. Na hapa tunaipiga vile iko. Hey, alafu hapa leo tuko na Mr. Spark. Ubo ukitaka nini content fulani kali, unaingia pale YouTube na nini Mr. Spark. Unacheki content yake au sio? Mzee usisahau kusubscribe. Ni sare. Usisahau, ni sare. Sinachiki si shule yetu kulikuwa na story. Hadi kulikuwa na story ati pikipiki na kujanga dome kwa wasa wamelala. Hadi wasa wamelala hivyo wanasikia zile za pikipiki na kuja katikati. So wewe ungelala aje? Udo ungelala aje? Wewe ungelala aje? Mimi sikuwa isikia like pikipiki. Bana wewe usikia like ni ulilala na ukamaliza shule na uko hapa. Ah, kuna shule mimi ni kwaje? Eh? Ukienda thank you ulikuwa unatishia anga maboys wacho wengine. Na bado unalala usiku unaogopa kuna pikipiki na Jadi kuna pikipiki. Jadi ukilala kuna pikipiki na kuja dog. Story magoe ni real la. Eh? Chuo mingi. Zilikuwa. Ah, kwani hamko na story magoe? Ama ghost. Aya bana. Ngoja sikuje kama hiyo. Si that tuna. Wow, wow. Si for me ni kuangalia ukilala usiweke mkono hivi chini juu madogiza. Yule madogiza zinaweza pita hapo ndani. Kuna madogiza hiyo. Oh, si tulikuwa na ujinga kama hizo. Zote zilikuwa zina hapa. Sisi hebu sikia si ndio alikuwa anatuambia. Kwanza mimi nilikuwa lando flying to Harambee. Mm. Alikuwa anatuambia Harambee bana pikipiki inakuja katikati na ina msemo. Wewe unajua huko shehalo kaimani. Pikipiki sauti kwanza ikuja domi tamsha wase. Lakini vile na kama sio amki. So kuna a few people nyakasikia alafu atakuja wapiga story. By the way kuna pikipiki likaa. Hebu imagine this story. Alikuwa anasikia mali mboji ya kuchacha. Sijui. Alafu unajua ku make kitu hiki. Eh, alafu unajua ku make things. Yaani kufanya things kwa was. Mimi nikiadmitiwa, nilimtiwa Harambee. Hiyo ni form 1. Nilipelekwa Harambee. So kupelekwa hiyo Harambee. The first thing nakutana hapo kwanza ni ule msemo nilikuwa nafanya lale juu yake. Sinamwambia bebe zetu ilikuwa triple. Mm. So kulikuwa mso wa chini wakati kati na wajisa. So ule mso wa chini alikuwa form 4. Mm. Haya, ule form 4 alikuwa mso wa CU. Eh. Mimi nakwambia kuna watu waliterrorize pale high school kama watu wa CU. Hao watu waliniterrorize, walinifanya every shit bana. Oh, same. Yeah. So nikapatana na ule umse. Eh. Umse alikuwa mokoka. Kulingana na hiyo time, sijui kama saya mokoka. Eh, wewe usitusi mtu wa Mungu. Ah, sijui. Unajua pia leo time. Eh, acheke vile alimaza fofoa now, by the way hajai bonga. Jumia alimaza fofoka miko formal hata. The thing is alikuwa ana pretend anyway. Anyway, no. The thing is, we know. Si una fitness. Wacha kwanza tunacheka ujamaa huyu mzee huyu this guy alikuwa. Sijui kaniweza kumpa jina. I think alikuwa ndo Moses or something. Mzee bila nifika hapo the first thing alianza kuniambia unajua okay. Umekuwa admitted, wewe ndio pilot. Kwa naitanga msana lala juu kabisa pilot. So akaniambia wewe ndio pilot wangu. Chini kwa passenger. Chini ni passenger. Sasa akaniambia wewe ni pilot wangu. Sasa wewe ni pilot wangu na mimi sasa hiyo nitakupeleka wapi? See you. Eh, see you. Unajua alikuwa anafuata kitu yenye so chini anakuambia. Sasa umse papa. Umse sanda kanchapia hizo story zote za magoe vile zinakuanga hapo ndani ni kila umse kwanza kaniambia kuna mkono ilionekana ikiandika kwa choo. Mimi hapo tunaona imagine nyingi. Unajua hiyo story by then shares kia kwa story kwa Bible kuna mkono ilioandika somewhere. So nilikuwa imagine like hiyo stuff ilitomeka na pale yani na imagine man. Mkono man. Mana mkono ndio inaandika kwa ukuta. The only story na kumbuka. Na niko form 1. Unajua mimi ni kwa form 1 by the msaki. Unajua mbona nimesema mzee ni alikuwa na fake kit. Uwezi afungua tu mdomo yako hivi. Mwambie kuna mkono. No, imagine mkono, imagine hand. Na kuona na kuna hii video. Yeye anasema tu, kuna mkono iliandika kwa roho. Mimi nakumbuka ni moja ya kikuchef then kutoa moja flani ambapo alikuwa anaitwa tulikuwa tunamuita Osa. Kwa mzee hiyo Osa alikuwa all stone. Ni shule gani? All stone. Shule gani hiyo? Some school. Some school hiyo ya region. Mzee mse amekuchesa wewe umetoka umekimbia ndani ya tu akiona aende kuchesa huko juu mzee anakuambia I see you are running to your future place of work. Niyo time uko naingia kwa choo. Unaingia kwa choo, unawanda. Ameua karia. Wow. Wanda likuwa na mbaya mbaya. Alafu unajua yo time hili. Hibi yo time uliko na imagine. Uliko na imagine na folk engineer. Mbaya. Kiwa high school uliko na fikiria kwa engineer? Nikuwa form 1. Hata form 1?
Mwana bana mimi niko nafikiria kwenda kwa daktari. Wallahi sasa mimi ni patient. Ana hudumiwa pale usiku. Ah, vipo forward bana ni principal simwambia alikuwa uncle yangu. Mimi nikiwa high school form 1, dream yangu ilikuwa niende campus. Sitaki kujua nafanya nini. Niende campus. Yaani hiyo ni dream. Cheki. Hiyo ndio ilikuwa tu dream eh? Nilifanya kwenda campus kwanza wewe. Campus. Si stone na siari. Mimi nani bana? Acha niulize. Imeifika time ni closing day. Umepigia mzazi, mazee nitumie fare. Mzazi akakutumia kwa mode fulani. Alafu hiyo day hayuko bana. Sasa unaona tu mabeshi zako umetoka umetoka. Shule na kama ni kama desert yani. Bana. Unaangalia huko unaona wasaa wako, unaangalia huko unaona wasaa wako, unaenda pale domo wasaa wako. Unatembea tembea hivi chuo. Nimeya kuitisha fare. Pale kwa parade wasaa wanasimama wakipiga. Shida ni sasa ukue na beshte yako mwenye mko na the same issue but mode different. Mode wake atokea mpe, haishia kwa mazee. Si unajua kwetu ni mbali wanze watani. Unasikia kumwambia mazee uningoje. Ah, acha mimi niende bana. Sasa unabaki kitu hivi. Sasa unajua shida ni unadai piga kwanza umode ashiki. Unaendea na mode mwingine. Excuse me sir. I want to call Mr. Nani. Anakuambia okay okay. Unampigia ashiki. Alafu anadai kuja chuo sijui saa 8. Kama meleo unapata leo pesa yako bwana. Mimi ni late kwa doa la. Anakuuliza bana kwenye ni how much. Unamwambia okay unajua mzazi wako sasa ametuma 6. So unamwambia okay kwetu ni 300. Alafu nahitaji like 100 ni kule kwa njia kabla nifike. Unajua sasa unajua hapo ni ka distance. Sisi kuna mamode wali matoroka na pesa yao. Mode. Mode anakuona kupatia pesa tena kwambia kuja next time. Mamode. Eh bwana. Mna ndio sisi kuangalia hivi mkikuja shule kama una pesa extra unadai kupeana na pia mode alafu anakuandikisha. Na kulikuwa mode fulani alikuwa ngambi janges bana alikuwa ngakaleo alafu amesota bana ilitangaza time ya kuchukua pesa siku ya mwisho. Mode yako missing ako. Bado ni magi shule bana ila. Kwaje huko anatunga. Kwa hiyo siku mode enda home. Sipo bana. Mode alitolewa safe form na mode ilipatikana kwa maji bana. Bana kwa maji. Sasa mliendaje home? Sasa ndo nibaki kwa volleyball kulingana na prince hadi wazazi wakasukumia madoga ni ile poli. Mzazi akisikia umelala shule hiyo kwa safari siku nyingine lazima atakwata pia. Kama ile punishment wewe. Kama ile punishment pala high school. Bana anakuambia usok sweater. Sweater ndani ya maji alafu shikilia hivi hadi kau. Ah. Ah. Hebu imagine ushikilie sweater dika uke. Sweater dika uke. Unaweza ambia uso uliyoi sock sweater alafu kashika hivi hadi kauke. Unashikilia sweater? Ukitoa hivi unashikilia hadi kau? Ni mateso ala. Hadi kau. Ah. Imagine. Mtu na mtu aliyene alikuwa anashikilia hadi na kau kama alikuwa tu anaanza anashikilia hadi kauke. Juu sweater yangu bado ningeosha nianike na isikauke na iko kwa maua ama. Hebu imagine kwa zile time ulikuwa unatumia kuchunga sweater yako pale unajua kulikuwa na ile wizi pale high school. So unakaa rado kishausha sweater yako kama shati yako ukitumeka hapo unatulia. Unangoja uchunge hadi kauke. So umechunga for one hour imeadi imekauka. Alafu hebu imagine sasa ni punishment. Umesota sweater ile kaukana na wana sweater ilikuwa inadai kauka na whole day. A whole day buda. Sasa the whole day uko hivi. Alafu unaje to make things worse. Mimi nilikuwa nasoma Western. Western kuna baridi. Bana wao wamesoma Western naweza kuambia Western kuna baridi. Ukisha yani ukiamka hivi for baridi. Ikifika pale saa 4 mvua. Saa 10 mvua. Sasa imagine umeshikilia hivi sweater inafai kauke. Alafu na hapo ni mode ndio amekupatia punishment. Si hiyo ngori ya nini? Ina mode bana, yule mateso. Kusnik kutoka shule kwenda coach game kuna time nini? Rugby ilikuwa imeshika hiyo competition zile. Kuna hiyo rivalry between shooters wa Western. So hiyo time pretty alisema leo tunafukuza mtu hata kama uko na fear 5 bob. Oh mnafukuza tu eh. Chef brother. Enda. Hey, usko mimi ni kwa na fear 3 so bana. Kwa fear 3 so na brother wangu, twin brother wangu alikuwa anacheza rugby. Na hiyo time tumeenda stage, tumeadvance manzee, tumefika mbali hatujaifika. Wasema naenda tu mabishi yangu aniambia tu. Eh manzee hizi marinja na sisi tunaenda kuona, sisi tunaenda kuona. Eh. Mimi kaenda kwa class chef nikamwambia kwa monitor da. Oh yeah. Baba ni fake kitu bwana. Eh. Na sisi bwana wetu akao kwa nafii.
any balance unapewa. Yeye ni kamada mapo hivyo akasema, "Really nini nini but akaandika." Mimi ndio huyo nimeenda kucheki hizo games huko hivyo. Hiyo time Mafala walienda hiyo team sijui kawa to 60 walikuwa wametoka na wakarudi the same day. So hao wote maform 4 walikuwa wanapewa sasa. Unarudi, umerudi ume sneak na basi ya shule. Kunyaja data tukoona game wakarudi na basi ya shule. Sasa utarudisha nyumbani hiyo jioni. Mimi kakuwa mkoro bwana nikamwambia. Na mbona upatiwe saa hiyo na umetumwa fee? Lakini bado anachukua. Walikuwa wameenda kuwatch hiyo game play. Umetumwa home. Oh, na umeenda game then unarudi shule jioni. So like 6 wasa wanarudi, wanaona wasa wanarudi, wasa wanarudi. Chukia shoulder njena wanarudi na basi ya toa jatipa. Sema, kau tenda fee, less than nini. Na upatua. Kuja. Alafu na hapo ulisho na 300 peke yake. Hey, mini lisikia bana nafukuza watu nikatujia peranka. Mambia tumetolea wasa hii jioni bana. Lakini so 300 si hadi unaweza jilipia. Eh, hizo radio liko pesa mingi bwana hiyo time hiyo. Eh, high school so tatu bwana, nikao kwa drone. Like high school fees bwana. Bwana nilipia school fees so tatu lakini unachiki nini pale high school eh? Pale high school bwana hata kama ile staff ilikuwa ikifika ile time yenyewe na wafukuza wasiende home fee. Hata wewe msemo yenyewe ulipua fee unasikia vibaya. Ani wasio anishaje home na mimi nabaki shule. Eh, ani mzazi wangu aliona tu anitesa nilipe school fees. Watu waende nyumbani wakati na mimi mwenye nimelipa school fees. Mimi msema heri uko umelipiwa fees ni mbaya. Shida ni hujalipiwa, alafu kienda unaambiwa ah wewe tumeongea na mzazi. Wewe sawa. Na unajua fiti kwa na balance. Kati ah wewe tumeongea na mzazi. Bye. Eh, unadai tu usikia mnaongea nini bwana? Mimi nataka kwenda home. Ushaenda dema kaku turn down. Ah. Ile ni time. Kama wanaume lazima uzoe. Kama dema kwa iku turn down mazee ni mbaya. Nani jezoe? Yao sisi. Alafu na jezi ile swagi high school. Time slim imefika hapa chini attacking. Kado mtaji mbele. Kado mtaji mbele. Pale umeona. Alafu na mkono mmoja kwa mfuko yani. Eh. Bwana tukafika kwa wasichana fulani. Inaitwa Bunyoriga. Awe. Najua sio western na wajua. Walikuwa na haga wasichana. Hizo zote. Walikuwa wanajua haga high school. Eh. Bana leo sisi mimi na boys wangu. Mko rake ulikuwa unakaa poa bana. We go. We go. Mimi najua kila msee hapa alikuwa anamsema anaitwa wingman, right man wako. Yaani lazima ukienda kuna msee unatambua tuki approach madem. Ni hivyo. Nimeona right man wangu. Yali wanga kama witness kwa mbao vya kinu. Ndiyo, kitu kwa mbisi, suliona nini? Suli umse aliona. Ya, lazima kwa mbisi ya second. Kwa kitu muhimu sana. Kwa kitu wa biga, sindiyo. Ndiyo, hiyo. Sana umu mimi na boys wangu wa nito kimona. Kuja na kimona, nini. Kumbu wesika ikuwa siki yetu. Atukua tumezoea English. Nifomu tu lakini ngoso inakataa kutoka. Yani hile tu ya kujibu swali. Ama demo alianza na English. Uko na riba ndiyo, lakini kukomeketa kwa ngumu. Sili kwa ukipata dema na bonga kizungu kausha yaenda. Mimi sikuanga na hiyo time bali. Ah, mika. Sasa unaona wako fine wame attract. Eh, mnafika. Tuko music mazee lazima uje. Tunaposi. Walai sikumbuki siku na ile force. Mimi kisha bonga tu kizungu. Mimi najua at the back home unajua Kiswahili. Unanisumbua. Bwana unanisumbua bwana. But pale form tunaona. Mimi amia kwa fan. Unanipatia musical time bana. Na nafaa kujibamba nikiwa funky. Ukata tabia fulani au niko chiki sana yani tabia yako na ukimo crowd au unafeel ko fit yani ukifanya kitu kwa sababu mbike sio ndio hivi bwana sio ndio hivi ilikuwa principal na hate tabia tabia tuna ulikuwa idol unajua na sio kwa idol umechoka yani umezoea kubamba wasee ukiingia daro unachekesha wasee kila msee ache ndio mimi kubeba tu mzee kwa sikia yangu. Yaani ndo tumetokea Ronto tunaingia preps ya jioni tumetoka sapa. Usiku anapita tu. Mimi nimeingia nikimokwa sasa mnyana ongeanga Form 3 perennial failure. Yaani unachocho wa jamaa sana cheka. Yaani kubambika. Ndio day anapita. Yaani hata hajanijua who are you. Huo inakom jaka. Wewe ndio umesimama mbele ya class. Msimama mbele ya daro ndio sio mfiko na kaka. Unajua leo achokoe fika mapema. Siku na wale tuko tu sawa lakini ndo tumefika.
Kuna hii kitu pili kuna happen, mkipata dema mechapa, mlikuwa mnamita kiatu. So dem fulani ameitwa kiatu na boy wa chuo yetu. So chuo yetu tulikuwa na mode fulani alikuwa ndo kiwekeleo. Sasa kiwekeleo ni boy fulani alikuwa atambui any shit. So mse amekuja alafu uboy amekatia madem fulani obviously wakikukata ndo unawaitanga kiatu. So ashamkata anaambia wewe hivi kiatu. Huu dem kume ni emotional. Sasa na mode patron way club akaenda kwa mode si ni funky like ni time ya funky uni mode wa chuo wengine anakureport kwa mode wenyu yani demo wa chuo wengine anakureport kwa mode wenyu sasa kaenda kumwambia eti ma studio wa chuo wenyu amenitusi kiatu kama za chamu gani msikio accent no amenita kiatu chamu gani kulikuwa na mberi mwenye alikamia kwa window Ajui sauti hiyo inaitwa nini? Lakini hapo tumekuja hii time for you ni for long mzee. History kai imekunes comment like share subscribe. No subscribe. Alafu mzee alafu watch angalau basi hata dakika 5 basi. Alafu si na bo pia ni alafu sound. Hiyo joke imekuwa dress.